Hamjamboni nyote, naitwa Vivian Motana, nami ni mfanyikazi wa huduma za afya mjini London, Uingereza. Chanjo hili la COVID linakupa kinga bora kutokana na virusi vya corona. Nilidungwa chanjo hili ili kujikinga na athari mbaya za corona. Machanjo yaliyokubalika Uingereza ni salama na ya ufanisi. Hayana bidhaa zozote za wanyama au mayai. Yamejaribiwa na maelfu ya watu kutoka asili ya weusi na pia ya Asia. Kama machanjo mengine, kuna athari mbalimbali, lakini chanjo hili la corona lina athari ndogo ambayo haidumu zaidi ya wiki moja. Kwa mfano, kuwa na kidonda pahali ulipodungwa mkononi, kuumwa na kichwa, kujisikia mgonjwa, uchungu au uchovu. Ingawa chanjo hili litapunguza nafasi yako ya kuwa mgonjwa zaidi, bado unaweza kupata na kusambaza virusi vya corona. Ni muhimu kuendelea kuchunga familia yako na marafiki kwa kufuata maagizo yaliyowekwa na serikali hata kama umeshapata hiyo chanjo. Hakuna haja ya kupiga simu kwa eneo lako la NHS, tutawasiliana nawe wakati wako wa kupata chanjo utakapofika. Unapoandikiwa kupata chanjo, tafadhali nenda. Sote tukipata chanjo pamoja na mapema, tutaweza kukumbatiana na familia zetu, kuona marafiki zetu na kisha tutarudisha mji wa London ilivyokuwa mbeleni.